Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikusaidie nikutajie madaktari wawili muhimu unatakiwa kuwajua katika maisha yako. Madaktari hawa ukiwafahamu, naamini hakuna maradhi yatakayokusumbua. Hakuna. Kama utazingatia vizuri kwenye hiki ambacho nitakufundisha leo. Ukiwafahamu vizuri hawa madaktari wawili, hakuna chochote, hakuna ugonjwa usiopona. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa ikiwa utakuwa na hawa madaktari wawili muhimu kwenye maisha yako. Guess, ni madaktari gani? Tusafiri mimi na wewe mpaka mwisho wa video hii uweze kuwafahamu sifa za hawa madaktari. Daktari wa kwanza ni yule anayekufahamu wewe vizuri. Anayefahamu vizuri wewe unapenda nini, wewe hupendi nini, unajisikiaje, kila kitu. Huyu ndio daktari muhimu zaidi. Ikiwa utakuwa na daktari wa hivi, atakuwa anaelewa akupe dawa gani unaweza kuimudu, dawa gani huwezi, na kitu gani kitakusaidia na kitu gani hakiwezi kukusaidia. Daktari huyu anayekufahamu wewe vizuri, hakuna mwingine isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio daktari wa maisha yako. Nafikiri hapo ulifikiri nitakutajia daktari fulani kutoka hospitali fulani. Hapana, mtu anayejifahamu vizuri ni wewe mwenyewe. Anayeufahamu mwili wako vizuri kuliko mtu mwingine yeyote ni wewe mwenyewe. Kumbe wewe unaweza kuwa daktari mzuri wa afya yako na wa maisha yako. Cha kuzingatia ni unatakiwa sasa uelewe kuwa nikiwa na tatizo fulani nifanye nini. Hicho ndio kitu cha muhimu na ndio ambacho nimekuwa nikifundisha hapa Topten TV mara nyingi. Kwa ukiwa unaumwa kichwa, tumia dawa hii. Ukiwa unaumwa hii, tumia hiki. Ukiwa unaumwa hiki, fanya hivi. Ukiwa unafanya hivi, fanya hivi. Nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Kwa hiyo endelea kutazama video ambazo nimekuwa nikifundisha hapa, utakuwa daktari mzuri wa maisha yako. Hakuna mtu atakuuzia dawa. Atakuuzia kulingana na maelezo yako, lakini hata kuuzia kulingana na unavyojisikia. Lakini wewe utajitengenezea dawa kulingana na vile unavyojisikia. Kuna vitu vingine ni vigumu sana kumuelezea mtu vile unavyofeel, lakini wewe mwenyewe unajua kuwa hapa ndio sawa sawa. Kwa daktari mzuri wa kwanza ni wewe mwenyewe. Daktari mzuri wa pili ni Mungu aliyekutengeneza wewe. Huyu ni daktari mzuri zaidi baada ya wewe. Kwa ukishaona wewe mwenyewe umejishindwa, unahitaji support ya ziada, basi muombe Mungu. Mwambie Mungu, mimi nimeshindwa kwenye hili, naomba unisaidie. Yeye Mungu ndio kakupa macho, yeye kakupa chochote ulichonacho, aliyekupa ni Mungu. Kwa hiyo ukiona kina wewe unashindwa kukitunza, matunzo yake yanakusumbua, mwambie aliyekitengeneza. Nafikiri iko hivyo hata kwenye vifaa ambavyo tunavitumia, saa, nguo na vyovyote ambavyo tuko navyo. Vikitushinda kuvitumia, huwa tunamuuliza manufacturer, mtu aliyekitengeneza, kwa bwana mbona hiki kitu nashindwa kukioperate, what should I do? Atakwambia hapo fanya moja, mbili, tatu. Kwenda kwenye mwili wetu tukiona mambo yanatoshinda, mambo yanaenda vuluvalala, the only person tunaweza tukamuuliza ni Mungu. Kwa Mungu, mbona hiki kinakuwa. Ukiwa close, ukiwa na mawasiliano mazuri na yule aliyekupa huo mwili wako, hakika hakuna ugonjwa utakayokusumbua. Hakuna mtu atakayetoka nje akwambie huo ugonjwa uponi. Huo ugonjwa uponi. Hauponi kwake, lakini kwa aliyekupa mwili wako anajua jinsi gani unaweza kujitibia hayo maradhi. Kwa nafikiri umeweza kunielewa vizuri kuhusu hawa madaktari wawili muhimu ambao unatakiwa kuwafahamu. Kwa kwanza ni wewe mwenyewe, wa pili ni Mungu. Mtegemee sana Mungu, muombe sana Mungu, mtangulize Mungu. Yeye anajua kwa nini alikuumba wewe, kwa nini alikuleta hapa duniani, kwa kusudi gani, yeye anajua. Kwa hiyo mwambie Mungu, sasa hili mimi limenishinda, naomba unisaidie. Mambo ni rahisi kabisa. Hata mimi huwa namuomba Mungu sana. Hata kabla sijakupa video kama hii, huwa najitahidi sasa kumuomba Mungu, kwa Mungu naomba unipe kitu ambacho nikiwaambia watu wataelewa. Ndio sasa nakuja kukaa mbele ya kamera kama hivi nikiwa nimerelax, na wewe unaweza kunielewa vizuri. Lakini kama sijamuomba Mungu ambaye amenipa mimi kipawa hiki kukwambia wewe haya mambo, pengine nitaongea mambo ya uongo, nitaongea mambo yasiyo kufaa.
lakini leo unafurahi, unaona oh, Topten kaongea kitu best. It's not me, ni Mungu. Ndio daktari wangu aliyeniambia leo nikwambie kitu hiki. Kwa hiyo na wewe endelea kujiamini sana, wewe endelea kumwamini sana Mungu. Usisikilize maneno ya watu wa pembeni. Huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia kile, huyu anakuambia kile. Wanakomentia tu, lakini anayejua vizuri habari yako ni wewe na Mungu wako. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Nafikiri kuanzia leo hautatishwa na mtu yoyote kwa ugonjwa hauponi. Hiki hakiwezekani, hiki kiko hivi, hiki mwambie hakiwezekani kwako. Lakini for me au kwangu, vyote vinawezekana. Ikiwa vitanishinda mimi, yuko ambaye kwake vinawezekana. Naye ni nani? Ni Mungu. Hope umeweza kufurahia haya maneno machache ambayo nimekwambia leo. Kama utakuwa na mambo mengine unatamani kuyajua kutoka kwangu, unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Namba yangu ni 0676-298-270. 0676-298-270. Lakini unaweza kanitembelea ofisini kwangu, mimi napatikana Mbezi kwa Msuguli. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.